hapa mbele. Nasikia vile Mheshimiwa Rigathi amesema tumekuwa na madeni mengi, na ni kweli tumelipa madeni na zidi na kulipa madeni, na mimi nataka niwahakikishie wa Kenya ya kwamba tutahakikisha kwamba tunadhibiti uchumi wa Kenya ndio tuwe na taifa ambayo tunaweza kujivunia. Na kati ya madeni mimi nitalipa, talipa ile ya wazungu, talipa ya Eurobond, talipa hiyo ingine, na ya AIPCA pia nitalipa. Mnajua kuna kadeni mahali? Hiyo bado nafanya hesabu. Nitawaonyesha mnisaidia kalkuleta nifanya hesabu nione deni hiyo imefika wapi, ndio nilipe, kwa sababu hii kanisa made a huge sacrifice for the independence of our country. Kwa hivyo leo tumekuja hapa katika ibada hii maalum. Asante sana Askofu Mkuu kwa kutujumuisha katika baraka ya mafuta ambayo ni ya mwaka huu, na maombi yangu kwenu na kwa Mungu ni kwamba hiyo mafuta ambayo ya baraka na maji ya baraka iweze kufikia mipango yetu ya kuzalisha chakula, ya kuendesha kilimo, ndio chakula ipatikane na Kenya iweze kusonga mbele. Mafuta hiyo iweze kuwafikia vijana wetu, tupate ajira kwao. Mipango yetu ya housing, mipango ingine yote ambayo tunapanga ya kupatia ajira vijana wetu pia ifaulu, ndio Kenya ipiga hatua kwenda mbele. Na mipango hiyo pia iparikiwe na mafuta na maji ya baraka, hata ifikie madaktari wetu, shughuli yetu ya matibabu, universal health coverage, ndio Kenya yetu ipate uponyaji, kwa sababu yale tunafanya ni kupanga matibabu, lakini Mungu ndiye anaponya. So tunajua hivyo, na mimi nataka niwashukuru sana, na nimefurahi kufika hapa siku ya leo. Niwahakikishie sote tutashirikiana, tutaungana, na Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele. Asanteni sana, mimi nawatakia Pasaka njema, baraka za Mungu tele katika nafasi hii ya Pasaka, na sote tushirikiane. Asanteni sana, mjue umoja wa kanisa la AIPCA, umoja wa makanisa zetu na dini pia ndio umoja wa taifa letu la Kenya. Mkiungana kama wana AIPCA, mtakuwa mnanisaidia kuunganisha taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tunawaomba na wasihi kushirikiana hivyo. Nawashukuru viongozi wote wa bunge ambao wako hapa, ma MCS, na sote ambao tumefika hapa leo. Sisi wote tumekuja kwa sababu ya imani yetu na kwa sababu ya heshima kwa kanisa letu la AIPCA. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutaonana hivi karibuni, mmesema mtanitembelea na wangojea. Asante sana, God bless you.